unachukua mamlaka ambao tumepewa katika maandiko. Anasema nimewapatia uwezo na nguvu juu ya nguvu zote za giza. Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya, haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelekea kwenye msimu wa Pasaka. Nafikiri Jumapili tu moja imebaki, alafu tunaingia katika msimu huo wa Pasaka. Na nimesikia ndani mwangu nikihimizwa nizungumze kidogo tu, niguze jambo ambalo linahusiana na Pasaka, Easter. Kwa sana tutakagi kuitaja kama Easter, lakini ni Easter tu, ni Pasaka. Kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na 19, Biblia inasema, nanyi mnafahamu kwamba mlikombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na 19, Biblia inasema, nanyi mnafahamu kwamba mlikombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na wa. Bariki neno lako. Nataka nizungumze kwa dakika nilizo nazo chache kuhusu nguvu ambazo zimo kwenye damu ya Yesu Kristo. Power in the blood of Jesus. Ujumbe kama huu sio maarufu sana. Ni ngumu kusikia watu wakihubiri ujumbe kama huu. Kweli nilikuwa ninasikia ujumbe kama hizi kitambo sana, miaka ile ya zamani. Lakini ujumbe huu ndio msingi wa jumbe zingine zote ambazo watu wanaenda kwa wanahubiri, hata mimi nahubiri. Ujumbe huu, damu, nguvu ambazo zimo kwenye damu ya Yesu Kristo. Na kwenye damu ya Yesu Kristo kuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutaona ni nguvu za aina gani ambazo zimo katika damu ya Yesu Kristo. Maana hakuna chochote ambacho kinaweza kuondoa dhambi, kinaweza kusafisha makosa ya mwanadamu. Hakuna kitu ambacho kingetuleta karibu na Mungu isipokuwa damu ya Yesu Kristo. Na hiyo damu ndio imetuunganisha pamoja na Mungu. Damu ya Yesu, haleluya, ndio imetuunganisha pamoja na Mungu. Maana Mungu Kristo alitoa sadaka, na kutoa tu sadaka tu, alitoa mwili wake. Na ili mwili wake kutoa sadaka, damu iliweza kumwagika, na ni damu nyingi, sio damu chache. Yesu alimwaga damu kabisa. Yaani alimwaga damu mpaka akaishiwa na damu, akawa hana damu mpaka maji yanatoka ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili hiyo damu ikuunganishe wewe na mimi kwa Mungu, tuunganike tena. Maana hakuna chochote kingine kingeweza kutuunganisha na Mungu. Maana Agano la Kale huko walijaribu kila kitu. Wakajaribu kuchinja, wakajaribu hiki na kile, lakini damu haikuweza. Ilikuwa inafunika tu dhambi, ilifunika tu makosa, lakini haikuondoa makosa, haikuondoa dhambi.
Lakini damu ya Yesu, unapokuja na kukiri dhambi zako mbele za Mungu na kusema, Bwana Yesu, nakiri dhambi zangu, nisamehe makosa yangu, njoo uingie, kama vile tulivyoshuhudia siku ya Jumapili na watu wakaokoka. Hiyo damu inakuja, inasafisha, unakuwa msafi, dhambi zote zinakwisha kabisa kabisa, na unasimama mbele za Mungu kana kwamba haujatenda dhambi hata kidogo. Mungu akikuangalia anaona wewe ukiwa safi. Amen. Safi kabisa, ni kana kwamba haujatenda dhambi yoyote hata kidogo. Amen. Damu ya Yesu inatusafisha, inatuunganisha na Mungu, na tutaona huko mbele, tutaona. Hebu tuangalie damu katika Agano ya Kale. Kuna mifano mingi, lakini nimechukua kidogo tu ambayo watu walifanya huko, lakini ilikuwa inawashiria ama inaonyesha damu ambayo itakuja kumwagika baadaye. Lakini humu katika Agano ya Kale kulimwagika damu ambayo ilikuwa inafunika tu dhambi, haikuondoa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano inasema, mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila mume wa mwaka moja, mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi. Huyo mwana-kondoo ni wakati ambapo Mungu alitaka kukomboa wana wa Israeli watoke katika Misri, na ilikuwa imebaki pigo moja. Pigo hilo likija, sasa wana wa Israeli watoke, na ili waweze kukombolewa ilibidi waweze kuchinja mwana-kondoo, na wakaambiwa watafanya namna gani, na wakatoa mwana-kondoo, na kila nyumba ya Israeli waliweza kuchinja mwana-kondoo. Na Mungu akawaambia, mkichinja hiyo damu mtaiweza kuweka kwenye vizingiti vya milango, muipake kwenye milango, ili malaika atakapokuwa anapita usiku akiona damu kwenye mlango atapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ilifanyika hivyo, walichinja kila nyumba ya wana wa Israeli, walichinja na wakachinja na wakala, lakini damu wakapaka kwenye milango. Na ule malaika ambaye alikuwa anakuja kupiga wa Misri, alipopita, alipoona ile damu kwenye milango alipita. Lakini alipokwenda katika wa Misri aliwachapa. Mzaliwa wa kwanza wa nyumba ya Misri wote walikufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hiyo ni damu, lakini hiyo tu ni damu ambayo ilikuwa inafunika, haikuondoa dhambi. Jambo lingine hapa ni katika Walawi 17 mstari wa 11. Verse 11, Biblia inasema, kwa kuwa uhai wa mwili ukatika damu, nami nimewapa nyinyi hiyo damu juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Mungu aliwaagiza akawaambia, nimetoa damu, na akawaambia hiyo damu, ukisoma huko mbele anawaambia msile damu. Na nafikiri na hiyo agizo bado iko katika agano jipya, mambo ya kukula damu. Okay, si mambo ya mtaratara, lakini sio vizuri kula damu. Si ati ni dhambi, lakini sio vizuri. Maana Biblia inasema uhai wa mwanadamu, uhai wa kitu, wa kiumbe chochote uko wapi? Kwenye damu. Na kwa hivyo ndio uliona Mungu alitaka damu hiyo itolewe kama dhabihu ili ikaweze kufunika dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akataka damu ya mwana-kondoo, ya mnyama ya kondoo atolewe kwa sababu ya makosa. Na Mungu hakutaka damu ya mwanadamu. Mungu hakutaka damu ya mwanadamu, kwa sababu damu ya mwanadamu
dhambi. Na kwa hiyo utasoma kutoka Agano ya Kale kuja mpaka Agano Jipya, hakuna mahali ambapo Mungu alitaka dhabihu ya damu ya mwanadamu. Alitaka ya wanyama, mpaka wakati damu itakapokuja kupatikana isiyo na mawaa. Maana damu yetu imejaa damu, ile damu ya Adamu ambaye alifanya makosa katika shamba la Edeni ipo. Na kwa hivyo Mungu hakutaka. Na ndio naona hata ukisoma huko mbele mahali ambapo, na tafadhali nisikilize. Ninafundisha pia ninahubiri. Wakati Mungu alimwambia Ibrahimu, nenda unitolee sadaka. Nenda utoe mwanao sadaka. Ndio alikuwa anamjaribu. Lakini si kwamba Mungu alitaka Ibrahimu atoe mwana wake kama sadaka ile damu imwagike. Na utaona wakati Ibrahimu alipokwenda na akainua ile kisu akitaka, Mungu alishika kisu. Akamwambia usimchinje mwanao. Kwa sababu Mungu hakutaka damu ya mwanadamu hata kidogo kwa sadaka. Maana ile damu iko na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uhai wa mwanadamu uko katika dhambi, uko katika damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma Waibrania sura ya 9 mstari wa 11 na 12, Hebrews inasema, lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakao kuwepo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake asiye ya ulimwengu huu. Tuendelee. Wala sio kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Yesu Kristo kama kuhani mkuu, sio kama wale makuhani wengine akina Haruni ambao akiingia kutoa sadaka kwanza alikuwa kwanza atoe sadaka yake mwenyewe. Hebu niangalia hapa. Kuhani mkuu wa zamani zile akitaka kufanya kwanza kutoa dhabihu, alikuwa anaingia patakatifu pa watakatifu. Akiingia pale na amebeba damu, anatoa sadaka yake kwanza, na Mungu kama ataikubali anabaki kuwa hai. Lakini Mungu akikataa, huyo kuhani anakufia pale pale, na inabidi wamvute nje, kwa sababu hakuna mtu anaenda kuingia pale. Maana ukiingia patakatifu pa watakatifu utakufa. Kwa hivyo walikuwa wanamtoa, na huyo alikuwa anatoa sadaka yake kila wakati, na ni kila mwaka. Lakini Biblia inasema katika Agano Jipya, Yesu Kristo kama kuhani wetu mkuu aliingia mara moja, akatoa sadaka, mwili wake usiokuwa na dhambi wala mawaa. Akatoa sadaka kwa ajili yako na kwa ajili yangu na kwa sababu ya ulimwengu wote, akamwaga damu ili sisi tuweze kufanya nini? Kuhesabiwa haki. To be justified. Justified means just as if you have never sinned. Kana kwamba wewe haujatenda dhambi. Yaani Mungu akikuangalia, akikutazama mpendwa, hata wale waliokoka siku ya Jumapili, Mungu akikuangalia anaona kana kwamba wewe haujatenda dhambi hata kidogo. Na Mungu alisahau dhambi zako zote. Unajua huwa tunasema kwamba Mungu hawezi kusahau. Anaweza kujifanya yeye mwenyewe asahau. Na amesahau dhambi zako zote na akakufanya wewe kuwa mwenye haki. Maana yeye kuhani mkuu alifanya sadaka kwa damu yake. Damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu ina uwezo kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie
Ni mambo gani ambayo damu ya Yesu imetimiza, imefanya, imeaccomplish katika maisha yangu, katika maisha yako? Ni mambo gani ambayo damu ya Yesu imetimiza tayari? Maana hakuna jambo lingine ambalo linabaki. Kazi imekwisha. Damu ya Yesu imefanya kazi na ikamaliza. Hebu tuone. Through the blood of Jesus, I'm completely forgiven, completely delivered. Kupitia kwa damu ya Yesu Kristo, mimi nimesamehewa kabisa, nimekombolewa kabisa. Waefeso sura ya 1 mstari wa 7. I'm saved, I'm delivered. Hebu tusome kwanza. Katika yeye huyo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Katika huyo, kwa damu yake tunao nini? Tuna nini? Tuna nini? Tuna nini? Situsome. Tuna nini? Ukombozi. Alafu na nini? Na msamaha. Tuna ukombozi. We've been delivered. We've been redeemed. Tunajitaka redeemed, maana tumenunuliwa, tumekombolewa, tumesamehewa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu hakumbuki tena. Ndiyo tunakaa duniani kabisa na tuna mili hii ambayo bado iko ya dhambi, lakini Mungu ametusamehe dhambi. Tumekombolewa kabisa kabisa kabisa. Na huwa mara nyingi mimi nikisoma hili neno na nikisimama hapa mbele, huwa ninataka kusisitiza sana, kwa sababu ya mahubiri ambayo tunayapata siku hizi, mahubiri ya ajabu ya ajabu. Sasa unielewe mpendwa, deliverance. Unaona kama haujaokoka, wewe uje kwa Yesu, tunakuombea unaokoka. Alafu tunakuombea ukombolewe. Pepo zote na nini zinakuwa zimeshindwa, unakuwa uko delivered. You are saved, you are delivered, you are redeemed. Wanasema unaweza kuwa umeokoka lakini haujakombolewa. Ni wapi? Nionyeshe katika maandiko. Nionyeshe katika maandiko ambayo inasema unaweza kuwa umeokoka lakini haujakombolewa. Tumeona tumekombolewa na tumesamehewa na dhambi. Yes. What you need to do is to grow. You grow in the grace, in the word of God. You become mature. Umwelewe Mungu. Sio mambo ya sayote deliverance. Sijui mimi nimeokoka lakini naona kama ninabeba mambo ya usherati. Nina need deliverance. Sijui mimi nimeokoka lakini mimi nakunywa pombe. Sijui mimi nimeokoka lakini mimi ninasengenya. Ninahitaji deliverance. So deliverance need to be redeemed, your mind. Yes. Be renewed. Yeah. That's what the Bible says. Si mambo ya tu. You are already delivered. You are saved. Grow in the word of God. Amen. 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 That's what the blood has done. Completely forgiven, completely delivered. Number 2, justified and spared from the land by his blood. Yani nimefanywa kuwa haki na spared. Yani Mungu ameniwachilia. Yani amenihurumia. I'm justified, spared from the wrath by his blood. Nimefanywa kuwa haki. Mungu amenirehemu kwa kupitia kwa damu yake. Na sasa mimi sio mtu wa kuhukumiwa tena. Sitahukumiwa. Sitakwenda jehanamu. Mimi ninakaa pamoja na Kristo milele na milele. Hebu tusome. Useme ati mimi ni mambo yangu. Warumi 5 mstari wa 9. Justified, just as if I've never sinned.
Mungu akiniangalia naona nikana kwamba sijawahi tenda dhambi, alafu amenirehemu mimi, sita kwenda jehanamu. Hakuna hata kidogo. Nasema namna gani? Basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, damu ya Yesu, damu hiyo ya Yesu, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye, ghadhabu ambayo inakuja, ghadhabu ambao watu ambao hawajamwamini wanakwenda jehanamu, wanakwenda motoni. Sisi tumekombolewa na hiyo, tumekombolewa na hiyo ghadhabu ambayo inakuja. Maana kuna ghadhabu ambayo inakuja, shetani pamoja na malaika zake na wale wote ambao hawajamwamini wanakwenda jehanamu, wanakwenda motoni milele na milele na milele. Mpendo, kama uko hapa na wewe haujaokoka, haujamkubali Yesu, labda unakuwa pamoja na sisi lakini Kristo hamjamkaribisha ndani, tafadhali njoo uingie kwa Kristo Yesu akusafishe na damu yake uwe huru. Amen. We are justified. Glory to God. Number 3. Through the power of the blood of Jesus, I have overcome the enemy. Who is the enemy? Nimemshinda adui kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Nimemshinda adui. Adui yetu ni nani? Shetani. Shetani na mapepo zake zote Mungu amekupatia ushindi. Sasa sisi sio watu wa kutetemeshwa na shetani. Sisi sio watu wa kuhofu, sijui na hofu, sijui mapepo. Na sisi huwa ni watu ambao hatupagawi. You cannot be demon possessed if you are born again. Yes. Hiyo mimi naharibu ile mafundisho watu ambao wanafundisha huko. You cannot be demon possessed. You cannot. If Christ lives in you, anaishi ndani yako, shetani atapata nafasi wapi ya kuingia na kuanza kutawala ndani yako. Wewe ndio unatawala shetani na pepo zake, na umepewa nguvu na uwezo juu ya mashetani. Hebu tusome Revelation 12 verse 11, Ufunuo 12 mstari wa 11. Kuna mistari mingi ambayo inasema jinsi Bwana ametupatia nguvu juu ya mashetani, juu ya mapepo, kanyanga pepo, kanyanga pepo wa wachafu. Lakini wacha tusome hii. Nasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Wakamshinda shetani. Tumemshinda shetani kupitia kwa damu ya mwana kondoo ambayo ni kusafisha. Wakati ulipompokea Kristo, shetani akikuangalia hakuoni wewe, anaona damu. Anaona damu. Na mpenda, hata ukienda Mombasa, uende Mombasa na ulale kwa hoteli huko, hata jini, unasikia majini. Unasikia sijui kuna majini, sijui inatoka huko kwa bahari, inatoka kwa bahari inakuja, zingine zinakaa kama samaki, ni mwili wa mwanadamu, wa mwanamke, lakini jini ni samaki. Kia wachana na hiyo vifukujo. Na hata kama ikitoka, ikikuja, ikiingia, unaiambia kwa jina la Yesu rudi kwenye huko ambao umetoka. Una nguvu, una uwezo. Wewe hauwezi ukarogeka. Urogi. Unajua hiki kitu kisiona. Hiki kitu hata usione nikizungumza hapa uone watu wakicheka saa zingine wanashangaa ninasema nini. Kwa sababu kuna wameamini huko kwao Gishaki, kuna mtu anawaendeaga. Kuna mtu anaendeaga. Kuna hii mambo ya shamba.
Mama shamba sijui kuna mtu sijui anaweza kaniwekea, sijui alienda kwa sijui mrogi. Sasa mimi nimeanza kusikia kichwa inaniuma. Sijui nini. Mpendo. Hawezi ukarogeka. Hawezi hata akienda taroga wengine. Lakini wewe akikuja hiyo nguvu za urogi zinakuja zinagonga ukuta, maana Kristo damu ya Yesu imekufunika kabisa. Haurogeki. Hawezi. Ambayo unaweza kukushinda. Ara mtu akikuwekea kitu sumu kwa chakula na ujui ukila. Nakula tu. Halafu anakuona unaondoka, halafu anashangaa kwani kumeendaje? Anaona tu anangojea uanguke au uanguke. Sijui na nini umesimama Mpendo, usiogope. Usihofu hata kidogo. Haleluya. Jambo lingine, I'm no longer under any curse. Even the curse of the law. Mimi siko chini ya laana. Sijalaaniwa. Sio nikalaaniwa. Na Biblia inasema hakuna laana katika Israeli. Amen. Wagalatia 3:13. Wagalatia 3:13 nasema namna gani? Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Kwa kuwa alifanya laana alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aagikwae juu ya mti. Yaani Kristo kwa kuagikwa kwenye mti, yaani kwenye msalaba, na akafa akamwaga damu, akachukua nafasi yetu. Ile laana ambayo mwanadamu alikuwa amelaaniwa kutoka kwenye shamba la Edeni, Kristo akachukua hiyo laana yote. Sasa sisi hatuko chini ya laana ya sheria na hatuko chini ya laana ya mtu yeyote. Hatuko chini. Yes. Na kama vile nimekwambia, huwezi kurogeka, pia huwezi kulaaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana. We are special people. Kwa sababu Kristo anakaa ndani yetu. There is no curse. No curse. Huwezi ukalaanika ukiwa ndani Yesu Kristo. Na mpendwa, you need to know this truth. Maana tunakaa tu katika kanisa na tunakaa katika wokovu, lakini hatujui nguvu ambazo zimo kwenye damu ya Yesu Kristo. Tunakaa tunakuta watu wamekaa miaka mingi katika wokovu, but they know nothing about the blood of Jesus. What the word says. Kila ambacho neno linafundisha. Si tuwapendwa, tuende katika hatua nyingine. Si tutoke katika ile hali yetu tu ya kuja tu kanisani, ya kuitwa kwamba tumeokoka. Si tuende hatua nyingine kwamba na tuwe tuna haja ya kumjua Mungu zaidi, na kuwa na uhusiano na Mungu zaidi, na kulisoma neno zaidi, na kulitafakari zaidi. Mpendwa, si tusonge mbele. Si tusonge tu kutoka kwa mambo ya kawaida. Wakristo tu wa kawaida tu kama watu wa dini. Tunafanyika tu kama watu wa dini, na sisi inaonekana hakuna utofauti. Tunakuja kanisa, tunaimba, tunatoa sadaka na whatever, halafu tunaenda nyumbani, tunagoja tena Sunday tukuje, tunafanya mwaka unaisha tena hivyo tunaendelea. Na hapana. Hapana. Mimi nasikia nikiwa ninasumbuka katika moyo wangu. Maana nauliza, Bwana tusaidie. Na sio tu Mathare, makanisa mengi ukiyatazama kote duniani, na hasa Kenya hasa. Nakuta tunazoea watu wakwenda kanisani. Na tunajenga manyumba makubwa. Na ni vizuri, hata sisi tunataka kujenga. Watu wanajaa. Now people comfort themselves by coming to church, by singing in the choir, singing in the worship, and giving their tithe and giving the offering. Wanasikia sasa wamemfanyia Mungu ibada, na wanasikia sasa
Mungu hana kitu kingine ya kuwauliza? Hapana mpendo. Mungu anataka uhusiano na wewe. Anataka mjuane zaidi. Anataka mshirikiane pamoja. Weke bidii kwa mambo ya Mungu mpendo. Tafadhali. Mimi sijui nitaiweka namna gani. Yaani tukamie. Yaani tuweke bidii. Sio ili mtu aone. Sio ili mchungaji aone. Sio sijui nijipatie comfort ndani yangu. Ati hapana. Lakini ndani mwangu kutoke kwamba mimi nataka kumjua Kristo. Mimi nataka kushikanishwa na yeye, kumfahamu zaidi na kutembea na yeye. Watu waone, watu wasione, namtaka Kristo. Lakini watu wamekuwa wakusukumwa. Watu wamekuwa wakufanya vitu ili tuonekane. Na kama sionekani sitafanya. Kwanza watu wa media wakuje. Watu wa media washuhudie nikifanya kitu fulani ili kitangazwe. Pastor Kamosho alikuwa anafanya kitu fulani na nikuje kwa matangazo ndio nisikie vizuri. Mimi nitaenda kanisani ili ama sitaenda kanisani kwa sababu mimi nasikia nimekwazika. Wewe unakuja hapa kanisani kwa sababu ya nani? Hebu unakuja kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya unakuja hapa kwa sababu ya nani? Tunakuja kwa sababu ya Kristo. Tuweke bidii kumjua Kristo na kutembea na yeye. Na tutakuwa tumebarikiwa sana. Na wewe utabarikiwa ukiwa kazini, ukiwa unatembea, popote ulipo, Bwana atakubariki. Amen. Hallelujah. Na nafikiri hata hiyo ndio ilikuwa ya tano. Intimate relationship with him through his blood. Yaani uhusiano wa kindani. Intimate relationship through his blood. Waefeso 2 mstari wa 13. Waefeso 2 mstari wa 13. Intimate, uhusiano ule wa karibu. That's what we need. That's what I need myself. Inasema namna gani? Lakini sasa katika Kristo Yesu nyinyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Tulikuwa mbali. Ule ambao hatukuwa tumeokoka, tumemjua Kristo, lakini kupitia kwa damu tumefanywa kuwa karibu. Now we can come here. We can enter Holy of Holies at any time. Zamani zile kuhani mkuu hangeingia, hata ama mtu wa kawaida hangeingia pale patakatifu pa watakatifu. Hangeingia hapo, ni kuhani mkuu peke yake alikuwa anaingia. Lakini wakati Yesu alipokufa na kwa pale msalabani, Biblia inasema kulikuwa na tetemeko. Kakuwa na tetemeko na mpaka pasia ya hekalu ikafanya nini? Ikapasuka katikati. Yaani ile pale patakatifu ambapo mtu hangepaona pakaonekana wazi. Sasa inasema nini? Now you can enter. Hapo mahali patakatifu, you don't need anybody to represent you. Yes. You don't need any pastor. Yes. You don't need any bishop. Yes. Aende akuwakilishe pale patakatifu. Hapana, ni wewe unajipeleka pale. Yes. Mbele na unaenda mbele za Bwana. Unamwambia Mungu, nasimama mbele zako kwa sababu nina haki ya kusimama kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo. Ninakuomba kwa sababu ya hiki na hiki na hiki, unisaidie na hivi, na Mungu anasikia. You don't need anybody to represent you. Tunasaidiana ndio kwa maombi, ndio ni vizuri kusaidiana kuombeana. Lakini mpendwa, wewe unaweza kusimama mbele za Mungu, anaweza na akasikia.
Usidanganywe ati lazima mtu fulani ni intercessor, yeye ndiye anatuombeaga. Ni sawa, atuombee. Lakini hata wewe ni intercessor. Jipeleke mbele za Bwana. Jiwakilishe mbele za Bwana. Maana anasikia. Umepewa uhuru. You can pray anywhere. Unaweza ukaomba popote. Kanisani, nyumbani, ukitembea, ukiwa umelala, anywhere, anytime. Intimate relationship. Wewe ndani ya moyo wako mwambie Bwana, nisaidie. Ninataka nitembee. Nataka sitaki kusukumwa. Sitaki kusukumwa nifanye kitu nimtumikie Mungu. Sitaki kusukumwa niombe. Sitaki kusukumwa niimbe. Sitaki kusukumwa nitoe sadaka, nitoe zaka, nifanye kitu fulani. Nataka nifanye itoke ndani ya moyo wangu. Sitaki kusukumwa. Nisaidie Roho Mtakatifu, nisaidie. Natakusaidia. Amen. Wacha nimalize. By his stripes we are healed. Maana yeye alipopigwa mijeledi, Isaia 53 mstari wa 5, Isaiah 53, alijeruhiwa kwa makosa yetu. Huyu ni Yesu. Alichibuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kumwaga damu kwake sisi tumepona. Wewe ama, in fact inasema in the New Testament inasema sisi tulipona. Si ati tunapona. Mpendwa, tulipona. Tumepona katika mwili, katika nafsi na katika roho. Sisi tulipona. Damu ya Yesu ina nguvu ya uponyaji. Tuamini hivyo. Na mimi ninaamini hivyo kwamba damu ya Yesu, na ni vizuri kutaja damu kila wakati. Plead the blood of Jesus every time. Juu ya chochote hicho, iwe ni shida, iwe ni matatizo, please speak the blood of Jesus upon your life, upon your family. Hata ukitembea, umeingia ndani ya matatu, ndani ya gari, plead the blood of, speak the blood of Jesus. Sema, nafunika gari hili na damu ya Yesu. Kama vile tumesikia ushuhuda wa mzee wetu Mukaya, pamoja na kwamba hakutuambia nini, lakini ilikuwa lazima hiyo ni kitu cha hatari. Na ni kweli sisi tunapitiaga mambo mengi mabaya sana. Mungu akikufungua tu macho hivi ya ndani uone, utashangaa mpendwa. Ile Mungu ambaye amezuia ni kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Let us plead the blood of, even over your children. Juu ya watoto, juu ya mume wako, juu ya mke wako, juu ya kazi yako. Speak the blood of Jesus. We are healed. Sisi tumepona. Damu ya Yesu